kubwa kweli kweli ambayo iliwafanya Yanga wapambane kubakisha kwenye kikosi chao. Makosa yalifanyika, mpira ambao ulionyeshwa chini, Stefan Aziz Ki anamkalisha mlinzi, kisha ananyanyua mpira na kuweka kwenye kamba. What a finish! Namna ambavyo alivizia na kuweza kupita nao ule mpira kabla ya kufunga. Kagawa mateso kwanza kwa mlinzi Msimango akaombea utajisimanga mwenyewe.